Kuna kitu kizuri katika mapenzi kama kukumbuka utoto, eh? Unajua umekumbusha vitu vingi sana vya utoto. Hivi kamchezo gani kali? Eti. Wewe. Katika siku tatu hizi umenionyesha vitu vingi sana vizuri. Yaani umenirudisha utotoni. Ili mpaka sisi nisemeje, nishukuru vipi mama? Usijali milango. Mm. Nipo hapa kukufurahisha. Leo, kesho, hadi milele. Usijali kabisa. Mke wangu, katika mwanamke ninayempenda ni wewe. Ambapo mtu yoyote yule akitaka kuita ujinga, mimi namchinja. Naahidi kukupa furaha, amani na maupendo kama yeye. Huyu ndo mwanamke. Eh? Huyu ndiye mwanamke. Mama, asante. Ujio wako nikajua ndo yale yale. Nimekuja na maongezi na wewe mkwe wangu pale. Nakusubiri. Mke wangu. Kamsikize mama. Sawa mume wangu, ngoja nikamsikize. Hebu ngoja kwanza. Nakupenda. Nakupenda pia. Haya. Bi Tausi, nimeitikia wito wako mkubwa wangu. Aisha. Makubaliano yetu paka ampe taraka mkewe. Sijapenda na sitapenda. Ufanye haraka urudi kwako. Yaani kwa utamu huu na mapenzi haya singoki ngo. Wewe Grace. Wewe nikwambie kitu kimoja. Hauruhusiwi kutoka hapa kwenda huko kwa mumeo mpaka uzimalize dawa zako. Kitu kingine. Zimebakia siku tatu tu umalize dawa zako. Hivyo basi, upasi kutoka hapo. Ukishazimaliza dawa zako, nenda sehemu ya aina yoyote ile. Kokote kule unakokujua wewe, hakuna mtu yoyote anaweza kukuzuru. Lakini ukijifanya zumbukuku, mjinga na akili zako kama digidigi hizo, kitakacho kukuta wewe Grace, mimi sihitaji lawama. Vipi wife? Kaka, nadhani siku tatu zimeshaisha. Kama ni dawa umeshanifanyia, nahitaji kurudi kwa mume wangu.
Mbona haraka hivyo mdogo? Ah, nasema wenyewe kwamba haraka haraka haina baraka. Lakini pia ngoja ngoja huumiza matumbo. Mimi nikutakia kila la heri. Sawa kaka. Nashukuru.